ni shahidi kwamba Abdulswamad Sharif Nassir ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM, ambapo Suleiman Shabal ameweza kukubali kumwachia ama kumuunga mkono, ambayo kwa lugha ya kimombo wanaita stepping down in support of Sharif Nassir. Ni kikao ama press ambayo imeweza kuzungumzwa sasa hivi naye kinara wa ODM Raila Amolo Odinga katika kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo basi atakayepeperusha bendera ya ODM katika kura zijazo tarehe 9 Agosti pale katika kaunti ya Mombasa ni Sharif Nassir. Ndio habari za sasa hivi, endelea kusubscribe kwenye TMG, manake hapa tunakupatia habari pindi tu zinapojiri, na kutoka hapa TMG Media kumbuka tuegemee upande wote, lakini tunamutakia kila laheri Abdi Nassir, ambapo atakuwa anakuja kupatana pamoja na wagombea wengine. Endelea kusubscribe, tukona rejea na video zingine zaidi.